Vimbwanga vya Olungo the Great and Bukachi. Olungo! It is quite long, bwana, nimekusubiri. I don't see you. Ah, Bukachi, nimetokea huko juu. Na hapa chini. Hapa huko chini ni kutamu kushinda huko juu. Huko juu ni? Huko juu, afadhali hapa. Huko chini ni kutamu? Afadhali hapa kuliko huko juu. Na, Olungo. Hey! Mimi niko na swali ndugu yangu. Tena nini? Sijui utanisaidia vipi. Ni vizuri kukuwa na mademu kumi. Mademu kumi? Yani wasichana kumi ni wako, girlfriend ni wako. Ni vizuri kuwa nao. Ni vizuri tu, so long as you don't cheat on them. Jesus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! You don't... Chae! Bure kabisa huyo. Sasa, 10! You don't cheat, wakwanja. Olungo. Bukachi ni aje bwana? Olungo. Eh. Kwanza nashukuru Mungu sana nimekuona. Umeniona kwani kwa? Nimekutafuta and I thank God nimekupata. Eh, sema. Olungo. Nimeangalia kwa hiyo kwa phone call. Nikaangalia kwa missed call. Sipati namba yako na nilikuwa nataka nikupigie. Pombe imeiva huku juu. Sasa wewe Bukachi unatafuta namba yangu aje ni umenipigia nayo. Si Bukachi bwana nilikuambia hivi eh. Achana na bangi. Sasa ona penye imekufikisha. Bro stop it man. Siku nyingine usiwe niambia mchezo ya bangi. My friend I'm not skanky bro. Njini nyaga nyaga king brother sienzi kabisa. You see let me tell you one thing bro. No, not taking anything bro. See, I'm cool, eh? Do this, eh? Do this, bro. Bro! Olungo hajanitumia namba. Anataka nimpigie. Hati viingwa vindi vyozi. Wewe, Olungo! Olungo, majini! Kwa nini? Na sabiri Olungo juzi tani msabe mpesa yanyu. Hano.
Je suis un peu plus de temps.